Kaleta mepu hii ili kila mtu na wale wanaopiga picha wajue kwamba ilikuwa ni ardhi yetu, ni communal reserve, kitu kia kama sijui ina kampuni au mvipi, lakini kia watu wote, si mtu fulani kwa kuwa ni chake. Hapana, ni hii ardhi yetu ni communal reserve. Baada wakati mwingi sana tukawa kuna mtu ambaye ni ndugu yetu, ni jamaa yetu, ni mtu wetu wa ndani ya mji, na aliambiwa wakati wa kupima alikataa, hakutaka, lakini sasa ametushitaki, wasema ardhi hii yote ni yake, maana kutoa pima ni ardhi yake. Wakati wa lini walandi kulipokuwa kuna matatizo ikabidi kufanywe kesi. Kawaida kukiwa na matatizo sio kufanywa kesi ili upatikane nini? Suluhisho. Wao walipokwenda kule kwa recorders of title judgment, ile yani kwenda kusikiza neno, wale watu wengine walipopeleka malalamiko, hawa watu wasini nao pia waliondoka group likiongozwa na mzee wao. Waliondoka wakaenda mpaka Kidimu, tunafahamu. Wao ni mashahidi wa kusema kwamba hii land ya 90 ya ardhi ya Puma ni ya familia ya mzee Sagafu. Mimi naitwa Muhammad Masoud Muyongo. Mzaliwa wa Sini. Mzaliwa wa Sini. Je, una miaka mingapi? Nina miaka karibu 100. Ari, siku ile kwenye tukio la kumpa Sagafu kukabidhiwa ardhi wa Sini, unalijua vipi wewe katika ile tukio zima? Yeye ni mwalimu anaposema. Hakuna alempa. Mimi nasema hakuna alempa. Maana tulikwenda kesini mimi naye hapa hapa nikamshinda. Ownership iko ya Julikana. Matatizo ni watu wameingia kwa nguvu pale. Je, tutawasort namna gani? Wengine wanakata miti. Wengine wamejenga majumba yao. And they are threatening us. That is the worst thing. Wengine wamefanya shrines humo kwa ardhi yetu. This is our land. Does the government want us to create clashes between us there? So to understand that we have to be given our right. Tumeenda ofisi zote za serikali. Kuanzia huko kwa regional coordinator, coast region, tumeenda Kwale, tumefanya mikutano. This issue is known in black and white. What we want, what we are demanding, is to pay a title to govern the earth. Justice delayed is justice denied. Tumekuwa na kesi ya ardhi ambayo ilikuwa tumenyang'anywa sisi familia ya Kiboga.
kesi ile mahakama kuu ikapitisha tukapata ushindi. Title deeds zilizokuwa zimetolewa kimakosa zikawa cancelled, alafu baadaye zikawa gazette. Kwa hivyo director of surveyor akamwandikia district surveyor pale wakatua atupimie ardhi na tupatie hati miliki. Matatizo yametokea kwamba mpaka dakika hii karibu miaka 20 hatujapewa hati miliki za ardhi katika kisiwa cha Wasini Kwale County.